jinsi kana kwamba kwa mahali ambapo panastahili. Ni kwa sababu Mungu siku ya leo ataenda kutenda hata kitu cha ajabu katika maisha yako. Bila ambavyo umeingia katika hii nyumba, naamini na ninajua ya kwamba hautaweza kutoka ukiwa jinsi ambavyo umeingia. Kila nira na juu inaenda kuvunjika, ni kwa sababu uwepo wa Bwana uko pamoja nasi, na Bwana yuko pamoja nasi siku ya leo ni kwa ajili ya kututenda makuu. Kwa hivyo ninakukaribisha wewe ambaye uko katika nyumba ya Bwana, na wale ambao wanatutazama hata katika mtandao, ninawakaribisha tukaanze kuanza pamoja, na Bwana ataenda kututenda makuu. Kwa hivyo mbarikiwe tu sana, fungua moyo wako ni kwa ajili ya siku ya leo. Mwambie Yesu tu nihudumie kuliko ile siku nyingine. Tenda na mioyo wangu vile inavyopaswa. Kadri na mapenzi yako Bwana, nenda ukaitumie siku ya leo, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante. Ninaweza kuomba kumwabudu siku ya leo. Inua sauti yako tu na mtukuze Bwana. Inua sauti yako mbele za Bwana ukamshukuru Bwana. Mwabudu Bwana ni kwa ajili ya ukuu wake siku ya leo. Mtukuze Bwana ni kwa ajili ya matendo yake ya ajabu siku ya leo. Mwabudu Bwana kwa maana ametenda maajabu katika maisha yetu. Inua tu sauti yako mtukuze Bwana wa Bwana. Inua tu sauti yako tu. Ukamwambie Bwana ni nani aliye kama wewe Ebeneza. Ukamwambie Bwana ni nani aliye na ukuu kama wako mtakatifu.
ni wakati wa sifa. Acha tukaangalie kile ambacho kinaonekana ni kizuizi